Mapambo ya kukataliwa na mke wako lazima yang'olewe. Mapambo ya kukataliwa na watoto wako lazima yang'olewe. Utabaki wewe na Mungu, na wale wote ambao wamekuwa ni maadui zako watageuka kuwa rafiki zako. Pigia Yesu makofi. Robo shakarabasaka, robo shakarabasaka, rakarabasaka, riko shoko robo shika, rakao robo shaka, kao robo shaka. Ninaona kila giza limeshika maisha yako kwa neno hili, linang'oka na kutawanyika. Ngoja nikwambie, neno la Mungu linasema ijapo maadui watajipanga kwa njia moja, Bwana atawatawanya kwa njia saba. Nami ninaona njia saba ambazo maadui wanaenda kutawanyika na kupitia. Wamekuja kwa njia moja, lakini watarudi kwa njia saba. Wengine watarudi ni vipofu, wengine watarudi wametobolewa macho, wengine watarudi wamekatwa mikono, wengine watarudi wamekatwa miguu, wengine watarudi tumbo zimepasuka, wengine watarudi wamekuwa ni vilema, wengine watarudi hawana mwelekeo, na mpaka sasa hivi naona wako wanatafuta njia kupitia ili waondoke, maana wameshindwa kustahimili. Ngoja nikwambie, neno la Mungu ni nguvu na uwezo. Yote unayoona duniani yameumbwa kwa neno. Mungu anapotuma neno, kuna watu ambao wanakuwa wamekusudiwa tayari wameshapelekwa shimoni. Mungu anataka kuwatoa. Inawezekana wewe hapo ulipo unajiona huko duniani, kumbe uko kaburini. Inawezekana unaona ndoa yako hii hai, kumbe ndoa yako imeshachukuliwa muda mrefu, uhai wa ndoa yako umeondoka. Lakini Bwana amenituma sheria leo ya kwamba nikutabiri uhai wa ndoa yako unarudi tena sasa hivi, na hilo pepo ambalo tumeshikia ndoa yako lazima lituachie, lazima kuachie hilo pepo. Shika uchumi wako, lazima likuachie, lazima likuachie katika jina la Yesu. Anza kushinda katika ulimwengu wa roho, anza kuanza kushinda, anza kuanza kushinda, anza kuanza kushinda, anza kuanza kushinda. Shetani namuona na shanga, shetani na majeshi yake namuona na shanga. Mimi lazima kwamba katika Efeso 6, vita vyetu si katika ulimwengu wa mwili wa damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Nami nakwambia ya kwamba leo tunahama, tunatoka katika ulimwengu wa mwili, tunaingia katika ulimwengu wa roho, ili tumkinde shetani vizuri na kila roho inayotufuatilia. Haijalishi ni roho ya ukoo, haijalishi ni roho ya masikini, haijalishi ni roho ya mizimu. Kuanzia sasa, wewe ambaye unapata majaribu katika kusoma, Mungu anataka ukasome. Wewe ambao unapata majaribu katika biashara, Mungu anataka ukafanye biashara. Wewe ambao unapata majaribu katika wokovu, unajitahidi kuokoka, unajitahidi, unasimama na wokovu, baada ya wiki moja unarudi nyuma. Unasimama na wokovu, baada ya mwezi mmoja unapotea kwenye dhambi tena. Unasimama na wokovu, baada ya miezi miwili unapotea tena. Unasimama na wokovu, baada ya miezi minne unasema tena. Huo ni wokovu wa kifafa, au ni roho ya kifafa ambayo shetani anaituma katika maisha ya mtu. Kwa hiyo shetani anakuwa ameona ya kwamba maamuzi ya mtu aliyofanya yanampeleka sehemu. Kabla hajafika sehemu, shetani anawahi kumkata mapema ili asifikie kusudi la Bwana. Lakini jioni ya leo ashukuriwe Mungu. Mungu amekuona, Mungu amekuona mwanamke, Mungu amekuona mwanaume, Mungu amekuona kijana, Mungu amekuona kijana, Mungu amekuona binti yangu.